leo watu wengine watakuta hawafanyi, hawachukui tahadhari na hawako serious katika mambo, kwa sababu tu serikali haijatoa mwongozo. Lakini sisi tuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo imethibitika kwamba katika baadhi ya maeneo ndani ya nchi yetu, Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, kwamba maradhi haya tayari yashaingia kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama serikali pia haijasema wala viongozi hawajatoa tamko, haifai wewe kusafiri. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam: kama wewe uko Dar es Salaam usitoke, na wewe uliyeko huku nje ya Dar es Salaam usiende. Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa utaona watu muda wa kuwa halijatoka neno kutoka serikalini, watafanya wanavyotaka, atakwenda atarudi, atakwenda atarudi, lakini serikali inasema mamnu marufuku, ataacha. Ni nani kwa wewe Muislamu wa kutangulizwa? Ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam au mwingineo? Atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ihdharu fa in tawallaytum. Allah subhanahu wa ta'ala sema namtieni Allah, namtieni Mtume na tahadharini. Hili ni jambo la jambo kubwa, si jambo dogo. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo nimependa nitolee mwongozo kwa wale wote ambao wanayaamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi na kuyakubali na kujinasibu kwamba wao wayafuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watulie katika miji yao. Nini limenifikisha mimi? Nikasema mbona hatujasikia mashehe, hatujasikia mahatibu, hatujasikia maduati wakizungumza, hatujasikia walinganizi. Mimi nalizungumza jambo hili kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hufai wewe kusafiri. Na katika hili tutakuwa sisi tumeisaidia nchi yetu, tumeisaidia jamii yetu na majanga kama haya. Sasa leo mathalan, maana tuambiwa ugonjwa huu ulivyo, huwezi kugundulika ila baada ya wiki mbili mathalan ndio utaanza kuona athari. Kama hukupimwa, basi baada ya wiki mbili ndio athari yake inaanza kuonekana, na mtu mmoja anaweza kuambukiza mpaka watu kumi. Wewe umekwenda huko ulikokwenda, ushachukua maradhi, umekuja umemletea mkeo na watoto wako, umewaletea Waislamu msikitini, umewaletea ndugu zako, wenda na mwingine hivyo hivyo. Na ndio mmoja katika viongozi kule Zanzibar anasema hili jambo lina uwezo wa kuambukiza watu kumi, na mpaka sasa hivi kwa namna ilivyo tunawafanyia uchunguzi watu 304. Watu wengi sana, hatuna vipimo vya kutosheleza hivyo. Leo watu 304 ni wengi. Je, wakifika watu 1034 tutakwenda weka wapi sisi nusu zetu? Sasa muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, walakum al-ajr. Kuna wengine wauliza, sasa tukae tu tutakula wapi? Kwa hiyo wewe, kinachokuumiza kikubwa zaidi ni kula. Huangalii maisha ya watoto wako, huangalii hali zao, huangalii maisha yako, huangalii jamii yako, potelea mbali. Tufu tuwe tupate chakula cha usiku leo kwa sababu umehangaika, lakini wacha niwatie maradhi, potelea mbali. Sasa uko kula, utakula faida gani ikiwa wewe kuna hiyo ya waletea madhara watu wako? Kwa hiyo kwa nasaha, tufuateni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kadhalika tuepukane na mchanganyiko ya watu. Mtu amekutoka huko asije kwako, usimkubalie, mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu, kuna hii kambela. Sasa hivi si wakati wa kutembeleana. Na wale watu wa vijiwe na maskani, watahadhari. Kuna watu wao maisha yao hawawezi kuepukana na maskani na vijiwe vyao. Mchanganyiko kama hiyo ina madhara. Kun hisa baitika, kuwa mfungwa wa nyumba yako ndio salama. Na haya yanazungumzwa na madaktari bingwa huko duniani, na baadhi ya watu walifeli kwa sababu hawakutaka kufuata miongozo kama hiyo. Tusiingie mahali pa Allah amelichelewesha jambo hili, limekuja nyuma nyuma huku kwetu Afrika, lakini lingeanza huku. Allahu musta'an, nasalu Allah alafia wassalam. Lakini tushaona yaliyowasibu yaliyowasibu. Sasa kwa nini sisi tusiwe ibra? Tena watu waliokuwa na uwezo mkubwa wa kidaktari, leo Italia ni nchi ya kupelekewa madaktari kutoka China au kutoka Cuba, nchi ya pili katika nchi za Ulaya kwa udaktari baada ya Ujerumani. Sisi ni kina nani mpaka tujiaminishwe namna hii? Maadhabu ya Allah, tufuate miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika tufuate miongozo tuliopewa na ahlu al-ikhtisas, watu wenye mamlaka wanaohusika na jambo hili. Wakitupa miongozo, tuache mkusanyiko,
tuacheni mikusanyiko, haitatudhuru maadamu tumesimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itabidi tuonyeshe mfano sisi katika hili, watu wasikusanyike tena katika mikusanyiko mbali mbali, wala mambo ya ziara na maingiliano mengine yasiyokuwa na faida. Tujiepushe na jambo hili na sisi tuwe mfano kwa watu wengine. Maradhi haya hayachagui mema wala hayachagui mwovu unapoingia katika miji. Mimi nakumbuka katika Ta'un Amwas mwaka 18 Hijiria, katika utawala wa Abu Bakr, khalifa wa Abu Bakr, walifariki masahaba wakubwa wakubwa kwa sababu ya maradhi ya mlipuko. Yashaingia katika mtama na ni shahada kwao. Alifariki Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Alifariki al-Fadhlu ibn al-Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn ammi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaka yake Abdullah ibn Abbas. Pia alifariki Sharahbin ibn Hasan. Alifariki Muadh bin Jabal sayyid al-ulama. Alifariki Abd al-Rahman bin Muadh ibn Jabal. Muadh bin Jabal alifariki na mwanawe Abd al-Rahman bin Muadh ibn Jabal alifariki katika taawunihi. Na al-Harith ibn Hisham al-Makhzumi kadhalika. Amr bin Suhail al-Amir na watoto wake wawili, Abu Jandal bin Amr bin Suhail na Utba ibn Amr bin Suhail al-Makhzumi, wote hawa al-Amir al-Amiriyani walifariki katika taawuni hiyo. Kadhalika alifariki Amir ibn Ghilan al-Thaqafi. Kadhalika alifariki Ammar ibn Ghilan al-Thaqafi, mtu wa ndugu yake. Kadhalika alifariki Nasr bin Ghanim, Nasr bin Ghanim al-Adawi na watoto wake wanne, pia alifariki katika jambo hili, katika maradhi haya. Nao ni Hudhafa ibn Nasr bin Ghanim al-Adawi, Salama ibn Nasr ibn Ghanim al-Adawi, Nasr ibn Nasr ibn Ghanim al-Adawi, Nasukhair ibn Nasr ibn Ghanim al-Adawi. Kadhalika walifariki wengine wakina Wail ibn Ri'ab na Ma'mar ibn Ri'ab na Habib ibn Ri'ab, ni ndugu hao wote, walifariki wakiwa katika jihad fi sabilillah, wakapatwa na maradhi ya ta'un wakafa. Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua, lakini watapata ajri ya shahidi, ujira wa shuhada inda Allah. Kwa hiyo huu ndio wasia wangu kwenu na haya ndio maneno yangu kwenu kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata hii mikusanyiko ya sala za jamaa na Ijumaa tutakuja kuyatolea maelezo haya, ikifika wakati hakuna budi basi sisi tutayaacha haya, lillahi rabbil alamin, tutaswali katika majumba yetu, lakini tutakuja kuyatolea maelezo haya. Tusisubiri kuambiwa na serikali au tusisubiri mpaka watu wanaumia sasa ndio tutafanya. Tuchukueni tahadhari, pamoja na kwamba tahadhari haikingi chochote kwenye kadari, lakini tuambiwa khudhu hidhrakum waati'u Allah waati'u rasula wahdharu, tahadhari ipo katika ile hali ya kibinadamu, lakini utafika wakati sasa tutoa maelekezo mengine zaidi ili kuleta wa'i na ufahamu katika jamii yetu juu ya hili balaa ambalo limetusibu. Turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusikilize maelekezo tunayopewa na viongozi, muda wa kuwa sio maasi.